This is Nathan the MCTV. Nani maswali mtaani. Niko na nani hapa? Huyu ni Sinju KE. Sinju KE. Kwanza subscribe YouTube Sinju KE. Subscribe hapo kwa Sinju KE. Niko na maswali mawili matatu hivi. Utanijibu? Haya, wewe twende kazi. Haya, twende kazi. Kirai ni nini? Kirai. Kirai, kirai, kirai. Kirai ya chips ama gani? Haya, kuna ile tuko tunasoma kwa Kiswahili. Kirai ni nini? Unajua ina ya virai? Ina ya virai. Mpala. Aya, sawa, sawa. Which is the smallest planet on the solar system? The smallest planet. Smallest planet. Sini Earth. Okay. Ni the Earth. Kuna tunasemanga, H.E. Rigathi, Gachagua, E.G.H. E.G.H. means? Sini ni Rigiji ama... Okay, sawa sawa, nataka unipatia hapo kwa comment session, mniambie njibu hapo. Thanks, nambarikiwe sana. Subscribe kwa Sinju KE.